sina kundi. Sasa wale wanaojiidentify huyu wa mama, huyu sio wa mama, mi mama na watoto wote. Wote wangu. Wote nale. Anaifanya vizuri wangu, anaifanya vibaya wangu. Mwingine nitampa zawadi, ukinifanya vibaya nitakuchapa mikwaju. Eh. Na wapo, na wachapa mikwaju na waweka nje kidogo, akishapata adabu yake naambia sasa njoo tufanye kazi. Anakuja tunafanya kazi. Kwa hiyo hamna makundi huko. Sasa kama mna vijikundi vyenu huko mimi havinihusu. Mimi kwangu ni kazi. Nataka mkafanye kazi tuivushe hii nchi. Tuivushe hii nchi 24, 25 tuvuke vizuri. Nendeni kafanyeni kazi.